Kwingineko ni kwamba washukiwa wanne kwenye kesi ya mlipuko wa kiwanda cha gesi katika eneo la Embakasi wamefikishwa mahakamani. Upande wa mashtaka uliwasilisha ombi la kutaka kuwazuilia kwa siku 21 zaidi ili kukamilisha uchunguzi. Haya yanajiri huku gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akiamuru viwanda vyote vya gesi vinavyohudumu karibu na makazi vifungwe mara moja. Mwanahabari wetu Ben Kirui ana taarifa hiyo kwa kina. Washukiwa wa mlipuko wa gesi mtaani mradi eneo la Embakasi kaunti ya Nairobi, Derek Kimathi, Joseph Makau, David Walunya Ongare na Miriam Mutete Kioko walifikishwa katika mahakama ya Milimani Jumanne hii. Upande wa mashtaka ukiomba siku 21 za kuendelea kuwazuilia wanapoendelea na uchunguzi. Katika maombi yake, afisa anayeongoza uchunguzi huo Isaac Tenai anasema wanachunguza washukiwa hao kwa visa vya mauaji, njama ya kutekeleza uhalifu, matumizi mabaya ya ofisi pamoja na utepetevu. There are a lot of debris around. And the process of processing is still ongoing. And there might be likelihood of recovering more bodies. Beside the injured persons, there was also massive damage to property. Kimathi ndiye mmiliki wa mtambo haramu wa kujaza gesi huko mradi Embakasi Mashariki, ambako moto ulizuka Alhamisi usiku na kuua watu 6 na kujeruhi watu wengine zaidi ya 270. Washukiwa wengine 3 ni maafisa wa mamlaka ya kitaifa ya kusimamia mazingira NEMA, ambao wanadaiwa kutoa leseni kinyume cha sheria kwa kampuni ya Kimathi. None of them is at flight risk. These are public officers with good jobs, I must say. And they are Kenyans. And if at all there is a suggestion that they might, the court can quickly make an order which we agree to, that they deposit their passports. Huku hayo yakijiri, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameamuru kufungwa kwa viwanda vya gesi vinavyohudumu karibu na maeneo ya makazi. Akizungumza katika eneo la Embakasi alipozuru familia zilizoathiriwa na mlipuko wa gesi, Sakaja amesema maafisa wote 17 wa kaunti ndogo ya Embakasi wamepewa mamlaka ya kufunga biashara haramu. Kama kuna biashara kama hii inaendelea kwako na hujasema, wewe pia utajibu. Kote Nairobi, we know where such operations should be. List imepatikana leo na zifunga zote ambazo ziko kwa maestri za watu. Mahakama itatoa uamuzi Jumatano ya iwapo washukiwa hao watazuiliwa kwa siku 21 au wataachiliwa kwa thamana. Ben Kirui, runinga ya Citizen.